Mwongozo wa kujifunza Biblia, Januari 11, siku ya Jumapili. Mada inasema Kristo ataadhimishwa. Somo wa Filipi 1:19 na 20. Ni nini kinachoonekana kama matarajio ya Paulo kuhusu matokeo ya jaribu lake? Ni nini anachokiona kuwa muhimu zaidi kuliko kuachiliwa huru? Ingawa Paulo hakuwa mhalifu, hii haikuwa mara yake ya kwanza kufungwa gerezani, na pia hakuwa mgeni wa mateso. Kwa Wakorintho, alielezea mateso yake hadi wakati huo, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro 1. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Wakorintho wa pili sura ile ya 11:23 hadi 27. Lakini tusije tukafikiri kwamba mateso haya yalikuwa ya juu kabisa akilini mwake. Paulo mara moja anaongezea, baghaili ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Wakorintho wa pili sura ya 11:28. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 4 aya ya 14 hadi 16. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili aya 10 na 11. Wagalatia 4 aya 19 na Filemoni aya 10. Paulo ana uhusiano gani na makanisa aliyoyaanzisha na watu aliowaongoa kwa ajili ya Kristo? Kama Yesu aliyeacha vyote kutuokoa, Paulo alikuwa tayari kutoa vyote, hata uhai wake, ikilazimu, kwa ajili ya waumini wenzake. Wakorintho wa pili sura ya 12 ya 15. Lakini cha kushangaza, kadiri matendo ya mtu yanavyofanana zaidi na yale ya Yesu, ndivyo asivyopendwa na kuthaminiwa na wengine. Wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo wataudhiwa. Timotheo wa pili sura ya 3 ya 12. Lakini Wakristo waaminifu yumkini wanabaki kuwa njia yenye nguvu zaidi ya kumtukuza Mungu na kudhihirisha ukweli wa Injili. Linganisha na Wafilipi 1 aya 7. Uvumilivu na uchangamfu wa Paulo wakati wa kifungo chake kirefu na kisicho haki, ujasiri na imani yake vilikuwa mahubiri yasiyokoma. Ellen G. White, Matendo ya Mitume, sehemu ya pili, ukurasa wa 141. Angalia jinsi unavyoishi na jinsi unavyowatendea watu, hasa watu ambao hawakutendei mema. Unawasilisha ushuhuda wa aina gani kwa ajili ya Yesu? Hii ni Januari 11, siku ya Jumapili. Tukijifunza mada isemayo Kristo ataadhimishwa. Hili ni somo la 3 la robo ya kwanza ya mwaka huu, somo linalosema uzima na mauti. Tukipata nafasi, kesho Jumatatu ya Januari 12, tutajifunza mada inayosema kufa ni faida. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.